atafuta hoja yake. Mungu atatoa shahidi na Mungu ataonesha ushuhuda ili kwa kila ulichokitenda na kwa kila nilichokitenda na kwa kila tuliyoyatenda kwa ushuhuda, ili tusiwe na hoja mbele ya Mola wetu, kama qala subhanahu, kama alivyosema Allah tabarak wa taala aliyotakasika aliyotukuka katika suratu Ghafir aya ya 17, al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat, siku ya leo kila nafsi italipwa kwa yale aliyoyachuma. La dhulma al-yawma, siku ya leo hakuna dhulma, hakuna atakayedhulumiwa. Inna Allaha sari'ul hisab, hakika Allah tabarak wa taala ni mwepesi, na ambaye kwamba Allah tabarak wa taala yuko kwenye haraka mno kwenye kuhisabu, hakuna uzito kwake yeye kwenye kuhisabu waja wake. Sasa wanazuoni watuambia vile vile, wa min al-adilla, tena kutokamana na dalili, ala diqqati al-hisab, kuonesha kwamba uhakika na uzuri na usawa wa Mungu kwenye kuwafanyia waja wake hisabu, ashuhud, ni kule kuweka mashahidi. Asema Allah tabarak wa taala katika suratu Ghafir aya 51, inna lanansuru rusulana, hakika yetu sisi tunawanusuru wajumbe wetu, walladhina amanu fil hayati dunia, na vile vile wale walioamini katika haya maisha ya dunia, wa yauma yaqumul ashhad, na siku ambayo kwamba watasimama mashahidi. Tutawanusuru mitume wetu tuliowatuma, tutawanusuru wale walioamini katika mgongo wa ardhi, na vile vile siku ambayo kwamba kutasimamishwa mashahidi kwenye kutoa ushuhuda. Wa min haula'i shuhud, na miongoni mwa hawa mashahidi watakaotoka ushuhuda kuhusu watu, al-anbiya alayhimu salatu wassalam, manabii wa Mungu sala na salamu ziwe juu yao. Qala ta'ala, sema Allah katika suratul A'raf aya ya 6, falanas'alanna alladhina ursila ilayhim walanas'alanna al-mursalin, hakika yetu sisi tutawauliza wale waliotumiziwa mitume, na pia tutawauliza mitume kwa wale waliotumwa kwao. Nyinyi tuliowaletea mitume, mitume walikuja kwenu, na kwenye kuja kwenu mulijibisha nini kwenye kuwajibu mitume? Isitoshi, na mitume wenyewe nao watasimamishwa kwenye kuulizwa, je, tuliwatuma, mulikwenda tulipowatuma, mulipeleka nini na mulijibishwa nini? Isitoshi, asema Allah tabarak wa taala katika suratu Nahli aya 89, wa yauma nab'athu fi kulli ummatin shahida, na siku ambayo kwamba tutasimamisha katika kila umma shahidi. Mwenyezi Mungu kwenye aya hii huonesha sasa ya kwamba kweli mitume wataulizwa siku hiyo, wa yauma nab'athu fi kulli ummatin shahida na alaihim min anfusihim, na siku ambayo kwamba tutawasimamisha katika kila umma shahidi juu yao kutokamana na nafsi yao, waji'na bika shahidan ala haula, na ewe Muhammad tutakufanya wewe kuwa shahidi juu ya watu hawa. Sasa angalieni, silepesi hili jambo wala sisahali hili jambo. Mtu kwa hatala dunia, akitoka mtu akikwambia kulingana na kesi yako, jaji na mwenye kukushtaki tayari ushahidi ashampa jaji, jaji shapawa, jaji yuko na ushahidi wako kamili ya kwamba hili jambo kweli ulilifanya. Mwanadamu akisikia hilo huwataka tayari, na ndivyo ilivyo kwenye kubabaika na kushikwa na sikitiko kwenye moyo wake kwamba ushahidi wangu upo. Sasa ikiwa la ulimwenguni ni hivyo, vipi kwa ushahidi wa Mungu? Si kwamba Allah tabarak wa taala atakuwa na mashahidi na ushahidi wa uhakika na ukweli? Ni jambo zito sana, ambapo kwamba hili hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye kwake kutokewa ushuhuda na umma wake, na kwenye kwake kutokea ushuhuda umma wake,
likawa silipesi kwa mtu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana Ibn Mas'ud radhiallahu anhu kala, huyu asema kala li nabiyu sallallahu alaihi wasallam, mtume alinambia mimi itra alayya alquran, itra alayya alquran, nisomee mimi Quran. Qultu, Ibn Mas'ud asema nikasema ya Rasulullah, yewe mtume Allah, akrau alayka, nikusomee wewe Qurani, wa alayka unzila, na kwako wewe Qurani imeteremshwa. Qala, tumekasema kumjibu Ibn Mas'ud, inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, mimi napenda kusikia kwa mwingineo sio kwa mimi. Fakaratu alayhi, Ibn Mas'ud asema nikansomea mtume sallallahu alaihi wasallam surat An-Nisa, sura ya wanawake. Hatta jiitu ila hadhihi al-aya, mpaka nikaja nikafika kwenye aya hii. Aya ipi? Fakaifa idha jiina min kulli ummatin bishahid wa jiina bika ala haulai shahida, vipi siku ambayo kwamba kwa kila umma tutatolea ushahidi, tutamtoa mtu wa kutoa ushahidi, kisha ewe Muhammad tutakusimamisha wewe kwamba kwa watu hawa utakuwa mwenye kutoa ushahidi. Aya iliyoko katika suratul Nisa aya ya 41. Alipofika hapo kamwambia hasbuk, tosha, zuia hapo hapo. Ibn Mas'ud asema faltafattu ilayhi, basi nikazunguka, kainua macho kwenye kumwangalia mtume sallallahu alaihi wasallam, fa idha ainahu tadhiran, basi nikitizama macho ya mtume sallallahu alaihi wasallam, tadhrifan, ya kwamba macho ya mtume sallallahu alaihi wasallam yanatoa machozi, mtume sallallahu alaihi wasallam analia. Angalieni ni uzito wa hili jambo. Hajui mtume sallallahu alaihi wasallam kutakuwaje na watu wake, watatoa ushahidi gani kumhusu yeye kwenye kwake kufikisha. Mtume akawa na sikitiko na mtume akawa na babaiko, kwa sababu ya siku hii ni siku kubwa, siku nzito. Sasa sisi kama Waislamu na kama waumini tunaodai mapenzi ya mtume sallallahu alaihi wasallam, twafikiria hayo? Huweza tukalia kwa aya hii ama nyinginezo zenye kutugusa sisi kuhusu siku nzito ya mwisho? Lakini ni kwamba hatulii kwa haya, twalia kwa yale. Yako mambo tunaulia nao, hulia mwanadamu na ukanyamazishwa na ikawa kunyamaza huwezi, lakini kwa yale si kwa sababu ya dini. Mtu ulia, si kuna watu ulia timu yake imefungwa, kawa huna raha, hata ukiamkuliwa salamu aleikum, wate bana salamu gani hizo, watu taabani, watu wamefungwa London na Malindi, Mungu atufanye sahali. Lakini hulia mwanadamu kwa timu yake kufungwa, sikitiko mwanadamu kwa mpenzi wake kumwambia mimi nawe sasa mbasi, tafuta sumu na kujirusha bridge kutaka kujiua hata umeambiwa mbasi. Lakini aya za Mungu zenye kugonga nyoyo na aya za Mungu zenye kutuonesha uzito wa sehemu tunaokwenda, hata machozi tutoke sisi. Wachache wanaulia kwa ajili ya Mungu, wengi hulia kwa sababu ya dunia. Lakini angalia mtume sallallahu alaihi wasallam alilia kwa kuona ya kwamba hii siku ni siku ambayo kwamba ni nzito. Ndipo mtume sallallahu alaihi wasallam katika Hijjatul Wada, kwenye kuaga kwake mtume sallallahu alaihi wasallam, aliwaambia maswahaba zake, wa antum tusaluna anni, na nyinyi mtaulizwa kuhusu mimi, fama antum qailun, tasema nini? Mtaulizwa kuhusu mimi, nimefikisha, nimewafikishia, sikuwafikishia? Maswahaba ridwanullahi alayhim kwa kujibu kwao wakasema, ya Rasulullah, twashuhudia, kad ballaghta wa adaita wa nasahta, tukutokea ushahidi sisi twasema ya kwamba ya Rasulullah umefikisha, umetekeleza,
umetoa naswa. Tume sallallahu alaihi wasallam kainua kidole mbinguni kwa kusema Allahumma shahad, Allahumma shahad, Allahumma shahad. Mola wangu shuhudia, wasije wakaniruka siku ya kiyama, mimi nimewafikishia. Kale Mtume sallallahu alaihi wasallam ni dini, na dini ni amana, na amana mwanadamu asili yake kwenda kuulizwa namna amana ile alizuia vipi na kuidhibiti vipi. Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno yake ya mwisho hutaka ushahidi kwa maswahaba zake ridwanullahi alaihi. Mtume juwazi, Mola wangu shuhudia, ulichonipa kwenye kufikisha nimekifikisha hichi hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hujitoa kwenye dhima na lawama. Dini tulioletewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam haikuja kiusahali na uwepesi kwetu, na dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kufikishiwa kwetu tutakwenda ulizwa kuhusu dini yetu. Alilotuletea Mtume tusimame nalo kwa alivyotuletea Mtume, tusitake kupunguza na tusitake kuzidisha kwenye amana iliyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nasaha yangu napenda kusema ni kwamba tuweni na umakini katika hii dini, tusitake kuzua wala tusitake kupunguza katika hii dini. Linaloniuma mimi sana kushinda yote ni istihizai katika dini ya Uislamu, hata kwenye haya maulidi yanayosomwa. Si sana mimi kuzungumza masala kama haya, ni masala ambayo kwamba mezungumzwa mara nyingi na tangu jadi kuzungumzwa masala kama haya, na nitakalolizungumza mimi katika maulidi hakuna jipya isipokuwa lile lililozungumzwa. Lakini ni kwamba ndugu zanguni, tujalie maulidi ni jambo liko, tujalie maulidi ni jambo liko, kwa wale ambao kwamba huona kwamba haliko, tukubalini sote kwamba liko la maulidi. Ni sawa, maulidi ndi na watu wafanye maulidi, lakini ni kwamba kwenye maulidi pia tufanye stizai. Kuna klipu ya zunguka, yani sikitisha, kuwa mwanadamu hataki hata kunena, lakini chembele choshefe wangu, musichuneneshe. Nani kuchunenesha ndio nasi chukanena? Mtu yuko maulidini, kashika na maiki, amerameta Mtume, watu sallallahu alaihi wasallam, mjenereta makitu gani hicho? Walioko nyuma yake ushuhudia ya kwamba hili ni stizai. Angalieni ile klipu, viteko huwatoka kwa kujua hili ni stizai. Mkweli Mtume humeremeta, mkweli Mtume hungara, mkweli Mtume ni nuru utakavu, lakini basi kuna ari kuchiwa shede namna hiyo? Humeremeta Mtume, hakuna siasikia hapo mwanzo kuisikia kwenye mfungo sita maulidi haya. Tusendeni kwa sampuli hiyo, hata kama waona kwamba lako la usawa, simama sheria ilivyosimama. Usisimame kutaka kuhalifu na kutaka kuchefua sheria ilivyo. Hata Juma hapa, tukitaka kurefusha mambo na tukitaka kuongeza mambo tutaliharibu Juma. Tuswalini Juma kama Juma lilivyokuja tulivyoletewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nasaha yangu kwa ndugu zangu hawa, nakifu haithu wakafa sharia, tusimame namna sheria ilivyosimama. Kwa sali zenu tutatokewa ushuhuda na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nasi tutakwenda kuulizwa. Kuna moja kwenye kuiona klipu hii asema, mimi mwenye kusoma maulidi na yaunga sana maulidi na nasapoti maulidi, lakini yafanywayo siku hizi kwenye maulidi si maulidi tena. Kwa nini yafikie hapo? Kwa kuona ya kwamba kuna mambo hayataki hata dalili kimtizamo wa akili kuonesha kwamba hili si sawa. Kwa hivyo tusimame tuliposimamishwa na sheria. Dini ni amana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka ushuhuda kwa maswahaba kwa kusema nimewafikishia. Tuishikeni dini kama tulivyofikishiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa sisi kuna ushuhuda tutatoka
na kuna ushuhuda tutatokewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna vifungu vingine baada jalsa al-istira. Barakallahu li wa lakum al-Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa qul barruka. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Kwa hivyo manabii na mitume watatokea watu shahidi siku ya kiyama. Bali sisi hata ummata Muhammad tutatokea ushahidi umma nyinginezo zilizopita. Kwa kuwa tumeletewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba mitume walifikishi, na sisi tutatokea shuhuda huo kwa kuwa Mtume alituambia mitume walifikisha. Ana Abi Sa'id radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaji'u Nuh wa ummatuhu, siku hiyo ya hisabu na kiyama Nabii Allah Nuh atakuja na watu wake. Fa yaqulu Allah ta'ala, atasema Allah tabarak wa ta'ala, hal ballaghta, umefikisha? Fa yaqul, atasema Nuh, na'am ya rabbi, ewe Mola mlezi, ndio mimi nimefikisha. Fayaqulu li ummatihi, atasema Allah tabarak wa taala kuambia umma wa mtume Nuh, hal ballagakum, aliwafikishie ni huyu? Fayaqulun, watasema la, hapana, majaana min nabiyi, hakuna nabii yeyote wala mtume yeyote aliyotujilia sisi. Fayaqulu li Nuhin, Allah tabarak wa taala atasema kumwambia Nuh, man yashhadu laka, nani atakutokea ushahidi kwamba wewe umefikisha? Fayaqul, atasema Nabi Allah Nuh, Muhammadun wa ummatuhu, Muhammad na umma wake watanitokea mimi ushahidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, fanashhadu annahu qad ballagha, hakika yetu sisi tutatokea ushahidi ya kwamba yeye alifikisha. Wa huwa qauluhu jalla dhikruhu, nayo ndo neno la Allah tabarak wa taala aliposema, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, na vile vile tumewafanya nyinyi kuwa ni umma muadilifu na umma wakati na kati, litakunu shuhadana ala nas, ili mupate kuwa mashahidi juu ya watu. Hilo ni la kwanza. La pili, kitu ambacho kwamba kitamtokea ushahidi mwanadamu siku ya kiyama, shahadatul jawarih ala al-abdi, ni viungo vya mwanadamu vitantokea ushahidi siku ya kiyama. Asema Allah tabarak wa taala katika suratu Yasin aya ya 63, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, na leo tutafunga midomo yao na tutazungumza ama watazungumza na sisi mikono yao, na utatoka ushuhuda miguu yao kwa yale ambayo kwamba waliokuwa wakiyafanya. Hii yatuonesha sisi ya kwamba kwa Mungu viungo vitatoka ushahidi kwa kushuhudishia kwa yale ambayo kwamba sisi tumeyafanya. Na wala sile pesi pia hili, tusione mwanadamu hutoka kwenye kutoka kwako ukaenda kwa mganga ukaeleza shida zako kwamba mambo yamekwisha. Gumosi gupili mpaka kwa mganga kutaka kueleza shida zako. Idha saalta fasalillah wa idha staanta fastain billah. Tuko wapi na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Leo Waislamu ndio waganga. Nimeingia juzi kutoka Kigoma, area za Tanzania, kwa tumeitwa kwa kongamano la kidawa. Nilikuwa na muhadhara baada ya maghrib msikiti fulani. Kwenye masala niloulizwa, mmoja akaniuliza, shekhe, kuna hawa wanaojiita matwabibu, kwenye wao kutaka kututibu, watu hawa ni vipi? Kambie kivipi? Sisi tukiwatizama wangejiita matwabibu, lakini tunaona kuna na uganga ndani, tufanyeje? Ambia musende kujitibu. Ho, si tabibu, ho ni mganga. Musende kwa mganga, wala musende kwa makuhani kwa lengo la kutaka kutibiwa. Lakini leo sisi Waislamu ndo mstari wa mbele, hatutoki kwa waganga.
niangalia nami biashara yangu. Siku hizi mambo hayaendi. Akuangalilie nini naye chawa aliyoko kwenye kitu hamuoni? Chawa aliyoko kwenye kitu chake hamuoni. Wewe mwambie kwamba niangalilia. Kuangalilie nini? Kwanza jiangalie nafsi yake. Lakini ni msiba. Mambo dhahiri shahiri. Mambo peupe kwenye Uislamu kuweka wazi, lakini Waislamu ndio waganga. Na Waislamu ndio kwamba hatutoki kwa waganga. Waislamu huja kuswali na hirizi uninginia kwenye vinyunguru. Viuno hivi vimefungwa hirizi. Uislamu gani? Ndini gani Waislamu? Ndini gani hii? Kwako na kwangu kawaweka watoto viti na kuweka watoto kawa mache uvasuka kwa lengo la kutaka utajiri. Fuga majini Muislamu. Kisha yosikichini Allahu Akbar. Ifalie nini Allahu Akbar hiyo? Na mwana macho msuka numbani. Ya kusikitisha Uislamu. Ni msiba. Na maneno tukiambiwa tutukueni. Asili akuambiae kupenda. Asili akuambiae kupenda. Na asili ya juma ambacho kuambiana. Sikutekeshana juu ya mimbari wala kutaka kuzungumza mba kwa mbaha yako. Leo hata kimsiba upande wa Uislamu ukizungumza mba kwa mbaha yako kwa watu, watu wakitoka mawaidha gani yani? Yale mawaidha kutaja watu. Lakini ukija ukizungumza kusuhuru laini, mashallah fulani sheikh, sikia kutuba ilivyoenda. Tutatibiana vipi kwa sisi kupeana tiba ikiwa hatuambiani tulionayo? Tuambianeni ili tupate kurekebisha mambo. Lakini Waislamu ndio waganga wallahi. Waislamu ndio wachawi, sisi tunaruka usiku. Waislamu ndio sisi sasa hivi imefikia hadhi na kiwango mpaka mtu kwenda kanisani kutaka kuombewa. Kwenda kanisani wakalia, niombea mpate mwana mpate mtoto. Sina mtoto, sishiki mimba. Hawezi kukuombea kukupatia wewe mtoto. Lillahi mulku samawati wal ardhi. Yahbu liman yasha inatha wa yahbu liman yasha udhukura. Ni mambo ya Mungu hayo. Hiyo kazi yake Mungu, si kazi ya kina watu fulani. Ukaenda kwake kumwambia niombea, sijapata mimba mpaka leo. Mwingine usemea kwamba ilikuwa mimi hula ngoka na gati, huvuta na sigara pakiti 4 kwa siku, angoda kuombewa ili apate kupona. Nani aliombewa kata mungoka? Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kitaka kuata ngoka, ndio mwenyewe mwakuata, Mungu atakupatisha. Lakini kwa dua tukakuombea dua vipindi vitano kwenye mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka, kuwati ngoka ikiwa hujaamua kuwata. Na hili mabarobaro, haya mambo ambayo kwamba turegesha sisi nyuma. Hakuna faida kwa ngoka wala hakuna faida kwa marungu. Mzee mmoja huenda chemist kutafuta dawa za tiba yake ya maradhi alionayo. Kuona mabarobaro huingia mmoja baada ya mwingineo. Akiuliza wote huingia kwa kutaja dawa moja. Hiyo hiyo dawa wote kila ingiaye huuliza hiyo, hununua, hutoka wenda zake. Mzee akashikwa na wasiwasi, akamuuliza mwenye chemist, mbona hawa mabarobaro kila ingiaye huuliza dawa hiyo? Kamwambia mzee wangu, hii ni dawa ikiwa mwanamume hajifai kwenye tendo la ndoa. Ina maana mabarobaro zetu wameharibikiwa. Ikiwa wameharibikiwa, tutarajia nini kwa mabinti? Wale wake walioko majumbani, tutarajia nini? Tuwaambia nini? Ana hisia, ana matakwa, hutaka. Leo kama hufai, ni barabara na njia kumwambia nenda ukatafute mtu mwenye kufanya hiyo shughuli. Tuaridhika kwa hayo?
Twayapenda haya, tumeamua yawe hivyo. Mambo yatakatufikirie. Na haya nayasema kwenye mimbari nyingi sana. Mimbari nyingi nasema maneno haya. Tuangalie mambo namna watu wanavyokwenda. Mbona kaumu watu wamefaulu? Mbona sisi paka leo twafeli? Mbona watu wasonga mbele? Mbona sisi twarudi nyuma? Haya ndo masuala tuzingatie. Tufikirie vipi tutaweza kuokoa umma? Na vipi tutaweza kutetea umma? Umma umekufa. Umma utakapohuishwa, vipi utahuishwa umma? Hayo ndo masuala yastahili sisi kuuliza. Lakini angalia, kwa yote tunaoyafanya, viungo wetu vitatoka ushahidi kwa Allah tabaraka wa taala kwa kuwa kitu fulani alifanya mja wako huyo. Tusione ya kwamba mambo mepesi na sahali. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku moja aliwaambia masahaba zake ridwanullahi alaihim, istahyu min Allahi haqa alhaya, moneni Allah tabaraka wa taala haya, haki ya kumonea. Masahaba kasema, inna nastahi ya Rasulullah, walhamdulillah, sisi tuamonea Mungu haya, na himdi na shukurani za Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, laisa dhalikum, sivyo hivyo mnavyofikiria. Yoyote mwenye kumwonea haya Allah tabaraka wa taala haki ya kumwonea, falyahfadhi rasa wa mawa walyahfadhi albatna wa mahawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kumwonea Allah tabaraka wa taala haya haki ya kumwonea, ni ahifadhi kitwa chake na vilivyokusanywa na kichwa. Ina maana kwa sherehe ya wanazuoni, ni mwanadamu ahifadhi macho yake, mwanadamu ahifadhi masikio yake, na mwanadamu ahifadhi mdomo wake na ulimi wake. Macho yatatoka ushuhuda, masikio yatatoka ushuhuda. Tusione tu upenda kusikia, udaku kawahusikia. Kuna mwanamke mmoja alitokwa na maneno, mpaka leo nasikitika, mpaka leo. Mwanamke usema, wanaume wa leo ndio wadaku kuliko wanawake. Subhanallah. Mwanamke imefikia hapo. Wanaume wa leo ndio masabasi kuliko wanawake. Toka nalo utafakari, ni kweli ni uongo? Kiwa kweli, vipi tutalitatua? Kiwa ni urongo, vipi hii kauli tutaistopisha isienee kauli hii? Lakini maneno hayo ya, kwa hivyo masikio yatatoka kutoka ushuhuda kwenye kusikia kwako. Mmoja aliniambia sikio lake, ya udhunu la tasma'i ghaira alhuda abada, inna sima'aka lil auzari auzaru. Ewe sikio, usisikie isipokuwa ya uongofu. Kwenye kwako kusikia maovu na madhambi ni uovu na ni dhambi. Mangapi leo tunayosikia majumbani mwetu kuanzia asubuhi hata siku ya juma, midundo tu, haipikiki pasina taarabu. Basi uwashe hata Qur'ani nao ikasikika, mke wangu hapo ndani ya nyumba. Kisha tusema majumba hayana baraka, kisha tusema watoto hawatusikii, kisha mwanadamu riziki hazipatikani, mwanadamu hata akipata pesa hazitoshi, takuwa vipi na baraka tuzipoteza wenyewe? Midundo tu na madisko tu, nyimbo tu Waislamu. Ni mtu hahifadhi masikio yake, ni mtu hahifadhi macho yake, sitizame ya haramu. Leo hutizama ya haramu yaliyoko kwenye mitandao, na mtu baada ya kuona yeye hashibi kumsambazia na mwenzake, na mwenzake naye naye husambaza kwingine. Jito lako liloona litakutokea ushuhuda, na kidole chako losema send ama share, kidole hichi kitakutokea ushuhuda mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tusidhani kwamba ni uwepesi ama ni sahali. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, na mtu ahifadhi tumbo lake na vilivyokusanywa na tumbo lake. Wanazuoni wasema hapo miguu huingia ndani, wanazuoni wasema hapo tupu huingia ndani. Leo ni wangapi na Mwenyezi Mungu atuhifadhi wenye wake zao huzini na wake wa watu? Leo ni wangapi kati ya wake wenye waume zao huzini na waume wa nje?
mali yatanena haya. Na hilo kwa Mungu si ajabu, wala kwa Mungu si zito. Kwa hivyo ni tuwe na tahadhari, na tufahamuni ya kwamba iko siku tutatokewa na ushuhuda na viungo wetu. Bali sitoshi, hata ardhi hii ambao kwamba sisi tuko kwenye mgongo ardhi, ardhi tutoka ushuhuda kwenye laheri ulilolifanya juu ya mgongo wa ardhi, ardhi tatoka ushuhuda. Na kwenye ovu ulilolifanya kwenye mgongo wa ardhi, ardhi tatoka ushuhuda. Yauma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka auhalaha. Wanazuoni baadhi wasema ya kwamba kule kutoa habari ardhi ni kwamba itasema ardhi, mja wako fulani mola wangu alikuja kafanya kitu fulani hapa mimi ninakukwambia. Ardhi utoko shahidi kwa yale ambao kwamba utafanya juu ya mgongo wa ardhi. Ardhi ile ile dalali unaouzia watu 100 ardhi moja, ardhi itakwenda kutokea shuhuda. Ardhi itatoa shuhuda kwa kusema mola wangu mimi nimeuzwa mara 102, kila jaye upa wa karatasi yake na kiwanja mimi peke yangu, hakuna kiwanja chengine. Pia hili nalo liko, watu shtakia kuhusu hili, madalali wa Kiislamu si sawa. Pia mogope mola wako, nafahamu ya kwamba ardhi itakutokea ushuhuda. Mwisho kabisa nafunga hutuba yangu kwa aya ya mwisho ya kufunga mawasiliano ya mbinguni na ardhini, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Tuyogope siku tutakaorejeshwa kwa Allah tabarak wa taala, kisha kila nafsi italipwa kwa yale aliyoyachuma na kuyatenda, na hakuna yoyote atakayedhulumiwa. Namuomba Allah tabarak wa taala atufikie kila la kheri. Namuomba Allah tabarak wa taala atubariki kwa baraka zake njema. Namuomba Allah tabarak wa taala afungue vifua vyetu kwa sisi kuifahamu dini yake na kuitendea kazi dini yake. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Sheikh wetu Sheikh Mursal hafidhahullah ni mgonjwa, na vile vile kuna na ustadhi mwingineo hapa naye tutolea darasa, naye ni mgonjwa vile vile. Tumwomba Allah tabarak wa taala kwa unyenyekevu, Mwenyezi Mungu awape afueni haraka, Mwenyezi Mungu awafanyie sahali palipo na uzito. Tumwomba Allah tabarak wa taala awape pozo, wapoe maradhi walionayo. Na sote Islamu tumwomba Allah tabarak wa taala atupe siha njema. Tumwomba Allah tabarak wa taala asitupe maradhi thakili yenye kututesa katika hii dunia mpaka ikawa sababu kwenye sisi kumkufuru yeye. Na muomba Allah tabarak wa taala atukundulie na atunyoshe mambo yetu hapa duniani na kesho akhira. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Yaqulu Allah mukhbiran wa amira, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma jal hadhihi jama'atana jama'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi mujaddidan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam وجنبنا الفواحش ما ظهر منها ما بطن. عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. تكوتانيني بعد المغرب ودراسة وبالله التوفيق وأقم الصلاة.